Mheshimiwa Abdulswamad kwanza is not doing anything to propagate the agenda, national agenda za Azimio. Na Azimio ndio imemweka hapo kwa ofisi. Asifikiri ichagulo is not better than Shabal. Pili nataka kusema hivi. Mimi mwenyewe nililala kwa ofisi. Kama uliniona ile nguo ilikuwa nimevaa, chuzo ilikuwa nimevaa Wednesday. Kwa sababu polisi walikuwa wamefunga Bangladesh, polisi wamefunga bridge pale ya Nyali na hii ya Kibarani. Wakifika unashukishwa unaambiwa urudi kule umetoka. Then nikwambie wabunge wote pia wametu disappoint. We don't just do a press conference alafu unaenda unakaa chini. Saba saba. I was at the forefront. Sikulijaza hadi watu 1000 hapa. Mimi nilikuwa nimesikulala ninapiga simu kila mahali mobilizing. Hao wabunge wanakuja sasa maandamano yamekuja wanaongea na media alafu wanaenda zao. They are a let down to agenda za Azimio. They are really a let down. Tell us Blue Summer, you are a let down na wabunge wako, you are a let down. Agenda za Azimio ndio zinajenga Azimio. Wakati ya nomination utakuja hapa mkidanganya baba ati tulikuwa tunafanya kazi. Na hakuna kazi mnafanya. How do we popularize Azimio kama mkuji kwa barabara? How do we popularize agenda za Azimio na national agenda? Azimio is a government in waiting. They must show leadership.